as inmates. One, there's the problem concerning medication, treatment at Kenyatta. There are issues that even if this administration would want to help, inakuwa vigumu sana for us to be referred to Kenyatta. So kindly address that. Then secondly, there's another issue. There are prisoners who I would say they are serving illegal sentences as we speak. There's a court order that is dealing with section 46(2), and if that is effected, they would see their freedom. Kukaa pamoja nasi kwa watu tatu huu, ningewaomba nyinyi wote muweze kupimwa kwa sababu COVID iko na nyingine imekuja inaitwa Micron. Kwa hivyo hata tukiwa gerezani ni vizuri tuweze kupewa vaccination na pia kupimwa mara kwa mara. Kunawa mikono, najua sabuni ziko pale na najua social distance ni ngumu, lakini kwa sababu vile sisi ni familia, si tukikaa tu bado ni sawa, lakini tuchunge. Na kwa sababu katika katiba katiba yetu ni vizuri nyinyi muheshimiwe, si ndivyo? Na kuheshimiwa ni kwa njia nyingi sana. Kuangaliwa masilahi yenu, vile ambavyo mnaishi, usafi, chakula ambacho mnakula. Na idara yetu na wizara yetu imesema kwamba itawashughulikia kuhusu hiyo maneno. Jambo la kwanza wakati tuleza kuzunguka ilikuwa mambo ya visitation. Sababu ya COVID mlikuwa mmekaa kwa muda mrefu. This is for the inmates who are convicted. Mlikuwa mmekaa kwa muda mrefu bila kuona members of your families. Visitation ilifunguliwa. Are you being visited now? So that was one of the biggest priorities, to make sure that visitation is reopened. We thank God we've been able to open. And we want to thank you very much. Kwa sababu wakati tulisema, watu ambao wako katika magereza wote wapate vaccination, tulichukua mwezi moja na tukamaliza 58,000 vaccines for inmates ambao walipata kudungwa. Hatutakuwa tukiwaeka watu wawili watatu mkiwa mnakuwa visited. Kwa hivyo it is one person visited at a time, wengine mnagoja ili tusiweze kuchanganyika zaidi. Sasa tunataka kila mfungwa akuwe na mattress, awe na blanketi na awe na uniform. So we have a program also for children, rehabilitation of children. So we are going to be able to visit and be able to see all those 11 children so that we see the living conditions and to also see the women living conditions in this region. So I hope by the end of, before Christmas, we'll be able to have seen as many correctional services in this region as possible. About the problem in Kenyatta Hospital, I'm aware. There is Kenyatta Hospital, there are some other hospitals. We are looking at it. It is on our desk. It is a matter of serious priority because your health is very important. Your health is very, very important. And it is our responsibility to make sure that you get proper treatment and on time in the hospitals where you're referred to. The second thing ambayo tunataka kuangalia kwa makini ni mambo ya industries na farms. Hapa nimeambiwa hii ni jela ambayo kuna shamba. So we want to really make sure that we really boost hiyo maneno ya farms, ili tuweze kuboost pia chakula yenu. Ndiwa tunaweza kuongeza mapato yetu kutoka mashamba yetu. We can also improve your diet, isn't it?